Wakati tulikuwa county, yeye pia alikuja kwangu akaniambia, governor, barabara yetu ya Lebolos ni mbaya. I came personally up to Lebolos and we did what we did. Nafikiri hiyo barabara tulijenga wakati huo imekaa tangu siku hiyo mpaka wa sasa, hakuna mtu amekarabati tena. Bwana Cheboy, hiyo barabara tumefanya ukarabati mara mbili, lakini hatukuweka maram, lakini iko saizi kwa plan na itaungwa. Na tu, kuna kera pia wanakuja kuunda hiyo barabara. Tumeweka pesa kwa hii barabara pia kutoka Naitili. Kwa nini wanapiga kelele? Hawaamini maneno yangu, pasta? Sawa, lakini hiyo ni uchumba ambao niko nayo. Hiyo barabara tumeunda na tutakuja unda tena upya.